Na nikianza kuuza mayai, tray ya mayai ilikuwa inatoka 220. Mimi kama chairman ni Githurai, naitwa chairman. Nimeuza mayai sasa miaka 6. Nilikuwa nanunua tray 15, 20 naweka. By 1 week nimemaliza. Smokie nilikuwa nanunua smokie packet moja ilikuwa 340. But sahi smokie tunanunua na 550. Mayai tunanunua na 420. Na ambapo mayai ilikuwa 220. So imepanda pesa ngapi? So nilikuwa nauza mayai tray 2 per day, 2.5. Smokie nauza packet 2.5. Saa hii hata kusave shilingi 500 ni shida, kwa sababu kazi imerudi chini. Mtu ata prefer kukula mayai ama ataenda kununua chakula kwa nyumba. Lakini hapo nyuma tulikuwa tunafanya kazi kwa sababu kulikuwa na good environment ya kufanya kazi.